Kutoka kwa michezo ya Shakespeare hadi kwa ile ya kisasa ya runinga, mpangaji asiye na adabu ambaye mwisho wake unahalalisha njia zote imekuwa aina ya tabia tunayopenda kuwachukia. Kwa kawaida, kwa kweli, kwamba kwa karne nyingi tumekuwa na neno moja kuelezea wahusika kama hao, Machiavellian. Lakini inawezekana kwamba tumekuwa tukitumia neno hilo vibaya wakati huu wote. Mwananchi wa awali wa karne ya 16, Niccolo Machiavelli, aliandika kazi nyingi za historia, falsafa na mchezo wa kuigiza. Lakini sifa yake ya kudumu inatokana kwa insha fupi ya kisiasa inayojulikana kama The Prince, iliyoandaliwa kama ushauri kwa watawala wa sasa na wa baadaye. Machiavelli hakuwa wa kwanza kufanya hivi. Kulikuwa na mila nzima ya kazi zinazojulikana kama vyoo kwa wana wa mfalme, kurudi nyuma kwa enzi za kale. Lakini tofauti na watangulizi wake, Machiavelli hakujaribu kuelezea serikali bora au kuwahimiza watazamaji wake kutawala kwa haki na wema. Badala yake, alilenga swali la mamlaka, jinsi ya kuipata na jinsi ya kuishika. Na katika miongo kadhaa baada ya kuchapishwa, The Prince ilipata sifa mbaya. Wakati wa vita vya dini vya Ulaya, Wakatoliki na Waprotestanti walimshutumu Machiavelli kwa kuhamasisha vitendo vya vurugu na udhalimu uliofanywa na wapinzani wao. Mwisho wa karne hii, Shakespeare alikuwa akitumia Machiavelli kuashiria mtu anayepata fursa na kusababisha matumizi yetu maarufu ya Machiavellian kama jina la ujanja. Kwa mtazamo wa kwanza, sifa ya The Prince kama mwongozo wa udhalimu inaonekana inastahili. Katika wakati wote, Machiavelli anaonekana hajali kabisa maadili, isipokuwa kama inasaidia au ina madhara kudumisha nguvu. Kwa mfano, wana wa mfalme wanaambiwa kuzingatia ukatili wote muhimu kuchukua mamlaka na kuwapeana kwa pigo moja ili kuhakikisha utulivu wa siku zijazo. Kushambulia maeneo jirani na kukandamiza vikundi vidogo vya kidini hutajwa kama njia bora ya kuchukua umma. Kuhusu tabia ya kibinafsi ya mtoto wa mfalme, Machiavelli anashauri kuweka mwonekano ya fadhila kama vile uaminifu au ukarimu, lakini kuwa tayari kuachana nao mara tu maslahi ya mtu yanatishiwa. Kwa kupendeza zaidi, anabainisha kuwa kwa mtawala ni salama zaidi kuogopwa kuliko kupendwa. Chapisho hilo linaisha hata na rufaa kwa Lorenzo di Medici, mtawala aliyewekwa hivi karibuni wa Florence, akimhimiza aungane na majimbo ya jiji lililogawanyika chini ya utawala wake. Wengi wamehalalisha Machiavelli kama wanavyohamasishwa na ukweli usio wa kweli na hamu ya amani katika Italia iliyokatwa na mzozo wa ndani na nje. Kulingana na maoni haya, Machiavelli alikuwa wa kwanza kuelewa ukweli mgumu. Uzuri mkubwa wa utulivu wa kisiasa unastahili mbinu zozote zisizo za kawaida zinahitajika kuifikia. Mwanafalsafa Isaiah Berlin alipendekeza kwamba badala ya kukosa uadilifu, The Prince anarudi nyuma kwa maadili ya zamani ya Greek, akiweka utukufu wa serikali juu ya uzuri wa Kikristo wa wokovu wa mtu binafsi. Tunachojua kuhusu Machiavelli huenda yasifanane na picha hii. Mwandishi alikuwa amehudumu katika asili yake ya Florence kwa miaka 14 kama mwanadiplomasia, akitetea kwa nguvu serikali yake ya Republican iliyochaguliwa dhidi ya watawala. Wakati familia ya Medici ilichukua madaraka, hakupoteza tu mamlaka yake, lakini hata aliteswa na kufutwa kazi. Basi, inawezekana kusoma kijitabu alichoandika kutoka uhamishoni sio kama utetezi wa sheria ya kifalme, lakini maelezo ya kutisha ya jinsi unavyoendeshwa. Kwa kweli, takwimu kama ufahamu kama Spinoza ziliona kama onyo la raia huru juu ya njia mbalimbali ambazo wanaweza kupigwa na watawala wanaotamani. Kwa kweli, usomaji wote unaweza kuwa kweli. Machiavelli anaweza kuwa ameandika mwongozo wa watawala wa dhuluma, lakini kwa kuushiriki alifunua mamlaka yale kwa watakaotawaliwa. Kwa kufanya hivyo, alibadilisha falsafa ya kisiasa, akiweka misingi ya Hobbes na wafikiriaji wa baadaye kusoma mambo ya kibinadamu kulingana na hali zao halisi badala ya maoni yaliyotangulia. Kupitia kwa uaminifu wake wa kikatili na wa kushangaza, Machiavelli alitaka kuvunja udanganyifu maarufu juu ya maana ya mamlaka. Na alipomwandikia rafiki kabla ya kifo chake, alitarajia kwamba watu watajifunza njia ya kuzimu ili kuikimbia. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.